Maandiko yanasema basi ungamanieni dhambi zenu na ombeaneni ili mupate kuponywa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Amen. Amen. Bwana apewe sifa. Amen. Tutubu wapendwa. Tutubu wapendwa. Tutubu wapendwa. Na tuombea neni. Na tuombea neni. Bwana apewe sifa. Haleluya. Amen. Amen. Ombea ndugu yako. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ambia ndugu yako. Bwana apewe sifa. Haleluya. Amen. Amen. Sabi lako Nancy. Ombea dada yako. Bwana apewe sifa. Haleluya. Sabi lako Fei. Ombea dada Fei. Bwana apewe sifa. Amen. Weka ndani basime. Tuombea neni wapendwa. Tutubu wapendwa. Tutubu wapendwa. Na tuombea neni. Amen. Amen. Sio wewe na msimu wao. Kilo natakia mwenza hako. Kwa kupimia mwenye. Kilo tapimia ya. Mwenye kama lai. Ukimutakia mazuri. Mwenye kama lai. Hata kutendea pia. Mwenye kama lai. Mungu na kutendea mwema. Mwana pewe sifa. Haleluya. Mwenye kama nini ye. Ukitaka kumuinuliwa. Mwana pewe sifa. Haleluya. Mwenye kama nini ya. Pia utainuliwa. Mwana pewe sifa. Amen. Mungu sabi ya kumulembe. Ukimwambia amani. Mwenye kama sabi kumulembe. Hata kuombea amani. Mwenye kama lai. Ukimwambia mazuri. Mwenye kama lai. Hata kutendea mazuri. Mwana pewe sifa. Haleluya. Mwana pewe sifa. Haleluya. Mwana pewe sifa. Haleluya. Sala ya mtu mwema ina nguvu ya kutenda mengi. Bwana apewe sifa. Haleluya. Bwana apewe sifa. Haleluya. Sasa bali mungu mko ilofu. Maombi ya kama hakikoleta kuukia. Utafanya makuu. Bwana apewe sifa. Amen. Yoni anga mfulani asabiri wewe ajibu. Ukiona kwa mmoja ameomba Mungu ameshibu. Mungu mko ilofu nini? Mpendwa huyo ni mwangalifu. Mungu yake tanira. Mpendwa huyo ametoa. Mungu asabiri anga basi. Mpendwa huyo benki. Kama ni asabiri anga jirani. Kama unaombea jirani. Asabiri anga viongozi. Unaombea viongozi. Asabiri kama kanisa. Unaombea makanisa. Asabiri anga chokora. Anaombea wasa juwezi. Anaombea viongozi. Bwana apewe sifa. Haleluya. Anachukua mwanamke Anaombea biashara. Anaombea biashara. Anaombea biashara. Anaombea biashara. Anaombea biashara. Anaombea biashara. Anaombea biashara.
akiomba Mungu na Mungu atamjibu. Mungu atamjibu. Mungu atafungua. Atamfungua. Atamfungua. Atamjibu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Bwana apewe sifa. Amen. Kama salamu mtu mkorolo. Maombi ya mtu mwaminifu. Utakuwa kama yeye. Aliye mkamilifu atafanya miujiza. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kama salamu mtu mkorolo. Maombi ya mtu mwenye haki mbele yake. Bwana apewe sifa. Haleluya. Wafikiri wangalie ndio wewe. Yatakubalika na Mungu. Maombi kwa mtu mkorolo. Maombi ya mtu aliye mwema. Hata mbinguni kafungulanga. Hata mbinguni nafunguka. Bwana apewe sifa. Haleluya. Maombi kwa mtu mkorolo. Maombi ya mtu mwenye haki. Hata wale wamefungwa. Inafunguliwa. Inafunguliwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. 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 Mahali umetoka. Haleluya. Haleluya. Wafunguliwe.
wafunguliwe. Wafunguliwe. Wale umetoa outroa kwamba iwezekani. Hallelujah. Uwatie moyo. Uwatie moyo. Ya kwa Mungu anaweza. Ya kwa Mungu anaweza. Na Mungu anaikuwa. Wewe atakuinia. Yeye atakuinia. Yeye atakuinia. Yeye atakuinia. Yeye anakuinua. Sasa ngezi ambako haangalii. Kwa mama family. Unatoka familia gani? Kwa mama family maskini. Unatoka kwa maskini. Kwa mama family tajiri. Ama kwa tajiri. Yeye haangalii hayo. Haangalii hayo. Wapendwa. Umesoma. Umrefu. Ama ni mfupi. Umesema. Wewe ni mweupe. Ama ni mweusi. Yeye ajui. Watakuangalia wapi? Hallelujah. Yeye anakamua. Yeye akiamua. Atakuwa ameamua. Changamu. Hao ameamua. Changamu. Huwa ameamua. Hallelujah. Amen. Amen. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Simungu kwa leo chika chika. Wapendwa ndani ya neno la Mungu kuna baraka. Ni kwa leo basi. Kaa katika neno la Mungu. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Wewe kaku aliimba imba. Akikupea kuimba imba. Wewe kaku kuhudwa je yuaje. Akikupea kuhubiri ubiri. Wewe kaku sa mwinjilisti kaenda na kuhubiri. Akikupa uinjilisti fanya kazi hiyo. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Wewe kaku chalia hata maono usabonge ni fanya. Akikuchalia maono ona. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Ripoti imejaa ni makuu ile yeye. Hiyo ripoti huwa unaipata. Sio hiyo hata msifu. Hawa iwe yao. Kumisemeza kama sasio nguo anakutumia kama chombo. Wala utovua ni kwa dia wewe. Ili ukalitimize neno lake. Wala ndio kwa kazi hiyo. Yeye huwa anakufanya. Wakati ukaanga. Wakati unakataa. Ndio anakambika sile angaza. Ndio unanga kazi yake. Utaenda kwa chombo uingia. Madharibu yanaingia. Mipango bango sikike ndio. Mambo yako yanaharibika. Kufungikwa. Bwana pesi. Amen. Bwana pesi. Hallelujah. Bwana pesi. Hallelujah. Mipango ungekika angaza. Mambo yako yanaposhuka chini. Shetani anainuka. Mapepo yanainuka. Mapepo yanainuka. Kama chini kainuka. Chini nainuka. Ndio mimi amekia kuinuka. Hilo vita linaanza choo. Inaanza kufunga sasa. Chakuwa chini la choo. Inaanza kufunga sasa. Kwenyamo wa kule Mungu anataka kukutumikia. Anataka uwe ndani mwako. Anataka kutumikia. Yeye hataki vita. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Mungu msimame na yelegese kwa Mungu. Wewe mpendwa jiangalie. What is your why? Leso umepotelea wapi? What is your why? Umepotelea wapi? Ni wale kama shetani kani una nafasi. Mara uliacha shetani akapata nafasi. Wewe kenyo chilo kwa wale wanga yona. Mungu alitaka upitie kukataa kama yona. Na mwingi kacho hajafungiwa wapi? Ama njia zako zilifungiwa wapi? Bwana apewe sifa. Hallelujah. Wewe kenyo ndumuja aliwaja kupatia mwa kajaona tutaka uhame mahali huko uende kwingine ukakataa. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Chizo ndio msinema ni mwa kile bubuoni ni aya hizi ambazo tuko nazo mbele ya Mungu ni dhambi. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Chizo ni basi ni bubuoni ni aya hizi ni dhambi wapendwa. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Ni wakati ile kabisa mweka kuweza kufunga. Wakati unapoona Mungu amekupa kipaji chako na wewe unakuwa na haya kumfanyia hiyo kazi, hiyo ni dhambi. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Hiyo ni dhambi. Hiyo ni dhambi. Kama kwa kiburi, wakati unakuwa na uoga. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Buri, hiyo uoga. Buri, hiyo uoga. Bwana apewe sifa. Ni dhambi hiyo. Hiyo ni dhambi wapi? Amen. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Amen. Ni dhambi wapi? Wewe sina kwa mtu uoga tena. Na Mungu atumie mtu wa uoga. Bwana apewe sifa. Amen. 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 Hata mtu msaidia Mungu ana mikuruta. Mtu mwoga hawezi kuona ufalme wa mbinguni. Bwana apewe sifa. Amen. Unabasema yelegele sifa. Wewe ukiwa jiangalia moyoni mwako. Yelegele sifa yake ni moyo wako. Angalia mahali umetoka. Yelegele sifa mafiko wewe mgomo. Angalia damu umetoka ndani. Yelegele sifa hata vile changamoto hiyo. Angalia vitu vile usiko ndani. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Unataka kuona sasa kwenye kabila. Na uanze kuambia Mungu jambo moja. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Amen. Amen. Wewe wa Ibrahimu. Mungu wa Ibrahimu. Wewe wa Isaka. Mungu wa Isaka. Wewe wa Yakobo. Mungu wa Yakobo. Asiyo sahihi. Yeye yuko mpaka leo. Asiyo moroma. Yeye anaongea sasa. Anafanya kazi sasa. Kazi inaendelea. Anaendelea. Anaendeleza kazi yake. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Kwa hiyo wapendwa usife moyo. Usife moyo wapendwa. Usife moyo wapendwa. Yeye yuko hai. Yeye yuko. Mungu yuko. Mipango yako ni kama imekwama. Yeye yuko. Anakuweza kuinua. Anainua. Nafasi ambayo unatamani. Yeye yuko. Atakupeleka. Atakuinua. Atakupanulia. Hallelujah. Unatoka poma hakuna amani. Yule kalo kila moyo. Welele ni mimi. Yeye aliye moyo. Anayependa amani. Hayo yuko pamoja. Pamoja yuko. Yeye yuko. Anaweza kukupa vita. Wakupandua. Wanao kupiga vita. Hawakuwa marafiki zako. Wanapewa si. Hallelujah. Wewe ni asili. Huyo Mungu yuko. Aliye na uwezo. Badilisha laana kwa baraka. Laana kwa baraka.
Ubadilisha kushindwa uliko nako kuwa ushindi mashaitani. Kufungwa ambayo ulifungwa yeye ukafungua. Alibadilisha laana za Balaamu na baraka kuwa baraka wa Israeli. Bado yuko saizi. Haleluya. Yuko mwapendwa. Cha muhimu kupatikana yeye. Baba, sante Baba, sante Jehova, sante mtakatifu, mtakatifu Bwana. Anaweza Bwana, anaweza Bwana, anaweza Bwana, anaweza. Ulipotezea wapi na utupu baba Mungu asikie maombi ujibu maombi ya imani haleluya Bwana haleluya Bwana haleluya Bwana haleluya Baba Yesu anaokoa Baba, Yesu, come on, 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 Baba, Yesu, come on,
Katika jina la Yesu, kama Mungu atendea kwa sababu ya I'm going to go to the hospital.